Hey, serikali iko wapi tusaidia hapa? Msichomeke tena bwana. Achana na mafuta bwana. Oh. Wewe mama unashughulika na kifo aje? Acha hiyo sorry boss. Wake mjalio kwa vile ndio. Hii ni sumu na wazumba. Wewe bwana. Ayeyeyeyey. Sauli yako utaonekana. Wewe, hiyo sio petrol station. Jesus Christ. Tena mnataka What? Jesus Mungu aliye hai. Mumesahau juzi tu ndio tumechomeka. Nawaka. Hey. Oh, where you are? Oh, my man, this way. Oh, no, I do it.